Ningeomba nimalete mbele kwanza watangulie kuongea mawili matatu deni nitafuatia kama mbunge. Lakini na mbele ushirikiano wenu naamini tutakushana walimu makini na wanakuwa na sima kini. Thank you very much. Sito sema kwamba nitaenda kuhakikisha kwamba
tunaenda kuongezewa na afili. Ila ninachoenda kuhakikishia kwamba tutaenda kujua mwafaka ni kwa nini hii kitu kimetokea. Taarifa ambayo nitaenda kuileta ni taarifa ambayo hiyo imetokea ni kwa sheria iliyopo au ni kitu ambacho kimefanyika juu, kwa sababu hadi sasa hivi tuko na dilema. Natumia 420 instead of 620, lakini hakuna anayejua ni kwa nini 620. Sitokuwa na uwezo mseme nitaongezea hela, ila nitaenda kujua hatima ya jambo kwa nini. Wakati sote tumesaini mkataba kwamba ni 620. Pia nitaenda kusimama kwa upande wa michezo. Nitaenda kuhakikisha kwamba kwa upande wa michezo, kama General Secretary wa College wakauli kwa mbele na waziri wa michezo, nilishuhudia wenyewe, nilijitahidi mpaka tukaenda kukaa washindi wa nne. Lakini changamoto nimeziona kwamba hakukuwa na maandalizi mazuri ya kuweza kuandaa wachezaji tuweze kushinda kombe ambao tunaenda kumilikia. Lakini nawahakikishia kwamba kama General Secretary ambao mtaenda kukupa ridhaa ya kuwa General Secretary, nitaenda kusimamia masuala ya michezo, nitaenda kuidumisha umoja na michezo katika mlaki. Kimya na waibu.
Thank you.